Serikali imetoa muongozo mpya kuhusiana na namna ibada za mitandaoni zitakavyofanyika haswa kwa kaunti tano zilizofungiwa kudhibiti korona. Kwenye taarifa ya Wizara ya Usalama wa Kitaifa, ni watu 15 pekee watakaoruhusiwa katika sehemu za kuabudu ili kufanikisha mahubiri na ibada za mubashara. Hata hivyo, ibada katika kaunti nyingine nje ya tano hizi zitaendelea kwa masharti yaliyokuwepo awali. Wizara ya Usalama pia imewaonya wanaokaidi masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Taarifa hii ya serikali ikijiri wakati ambapo jamii ya Waislamu nchini kijiandaa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.